kuhusu mtu kama vile Ari wako nayo. Okurumu. All right. Lovu. Haya hai suru. Now fumi. Sasa hawa wana senyasarams bado wako wara zenye wezi. Mande na yeye akaanza kujitazama kwa kio. Kukumbuka venye aliambua haba si atie ni mrembo. Kumbuka venye aliambua, ebu angalia venye uko na tumdomo tuzuri. Angalia venye uko na macho smart. Wewe ufai hapa basi kukaa bila bwana. Ndipo mpaka mama aka notice manzi ako in love. Akamwambia yenyewe kama hivi ndivyo ambavyo unapenda huyu jamaa, basi yenyewe mtafute tu muoane. Mwanzo nao this is too much. Kuliko uishi kwa maisha yako na stress. Kuliko ukae hapa basi bila shaka pale na mawazo, wewe mtafute basi muishi pamoja. Jamaa wetu naye alikuja akapatwa na stress, akakuja akapata mdhee fulani ako na kampani la matunda. Box kitna hai? Hello. Anauliza kazi. Kitna lari wana mal? Bina? Adukdum ninne ram nikustira. Ha? Aya ratopi endra. Yaani naongea na wewe na utaki kuongea na mimi. Unajifanya uko busy eh? Hata utajaribu kuongea na mimi. Haya, jamaa akakuja akaketi. Okay. Na kuongelesha unapiga simu wewe. Jaribu kuniongelesha. Smart lord. Kisha kakumbuka venye manza alimwambia. Huenda tunakosa kusikizana, jua venye uko na mdomo mingi. Si siku moja tu ukae bila kuongea. Jamaa yetu akadai okay, leo na mimi siongei. Leo sitaongea. Jamaa kapa leo siongei. Ulikuwa unasemaje? Mimi ndiye Sonko, mimi ndiye mdozi, mimi ndiye mwenye hapa, ukikalia kiti unafaa kuwa umelipa, otherwise niheshimu. Nataka uniheshimu. Chawa. Ulikuwa unaongea. Niongeleshe bwana na uniheshimu. Bado. Wacha madharau bwana, mimi ni muheshimiwa. Wewe muheshimiwa, lazima muheshimu. Bado. Niongeleshe bwana, mimi ni muheshimiwa. Hey! Utalia. Mimi ndiye mwenye hapa alafu nakwambia congratulations, sio gay. Ngonyonyonyonyo. Nakwambia niongeleshe uniheshimu wewe. No. Nakwambia uniheshimu. Mimi ndiye mwenye hii biashara na tafadhali lazima uniongeleshe ili kuoneshana heshima. Mimi ni mheshimiwa. Ngonyonyonyo. Haiya. Mheshimiwa Mimi unanishika namna hiyo Ndio mimi ndiye mwenye hapa, nikisema uongee lazima uongee. Mimi ni mheshimiwa, lazima niweze kupatiwa heshima za aina yote. Mheshimiwa kaogwa moja. Woi, ninunueni kama hizi nyanya zangu, ninunueni. Ninunueni. Alala yaye. Love should not be just a relationship. Manzi ameruhusiwa mpaka na mother kuolewa sasa. Mwanzo waliona huyu manza amekuja kuwa na stress. Sasa wanamuuliza, utapataje huyu jamaa wako? Uko na namba yake ya simu? Ndipo manza akakumbuka aliwatiagwa address card. Juu sasa ni kulia tu analia. Imagine, alimwambia jamaa wetu ampendi, akawacha aende, na sasa amekuja hapa basi kulia mbele ya yule mother na mbele yake hapa basi mata Shivani. Unaona? Mata Shivani anafurahia sana basi akisikia mtu anaruhusiwa kuolewa. Lakini manje anauliza sasa nitampata wapi na alienda? Hei, ungeniambia hivyo mbeleni. Juu alikuwa hapa. Mwanzo huyu mother ameishi kuambia ni vibaya kuolewa. Lakini sasa mother amemwambia life, iwapo you are so much in love, then olewa. Ndipo manze kakumbuka aliwachiwa kadi. Kukumbuka kadi, akatoka mbio. Unaona, manze alichomoka mbio mbio hapa basi bila shaka pale kwenda kuchukua ile kadi. Manze anakumbuka hapa basi wakati alikuwa anaendelea na maombi, jamaa wetu alikuingilia kuropa na nani, akajisifu na kisha akamwachia address card. Hivyo manze aliamua kuendea hapa basi ile address card sasa. Maridadi kulo pandwa nani, ndani ya kichimba, kichimba ambacho hapa basi waga wanakuja kuabudu. Ndani ya kile kichimba ambacho waga wanakuja kuabudia shasha. Manze alikujia kadi. Lakini kumbwa kati anaende ya kadi, akiendelea kuitafuta, jamaa wetu aliletwa. Akamwambia, hata mimi manze singeenda. Nilipoledo, hata mimi singeenda. Mata Shivani akamwambia, hapa basi ndio huyu jamaa tumemleta. Kumbe amekuwa hapa tu akizunguka zunguka akikutafuta. Nakupenda sana. Alimwambia manze, hapa basi mimi ninakupenda sana. Kwa hivyo, nakufunga, naenda na wewe. Mchukua uenda na yeye. Waza meenjoy zaidi. Hapa basi jamaa anadai nitamvalisha neti. Nimbusu. Na kisha niseme yes I do. Na hatimaye hapa basi nimvalishe pete. Tu
kuishi na yeye. Hello. Senika. Madhaka mwambia ni sawa hapa basi mchukue. Na tafadhali umtunze. Mwanzo nimeshagundua hapa basi bila shaka pana nampenda. Anakupenda. Anakupenda sana. Anakupenda sana. Sana tena zaidi. Jamaa wetu alienjoy mpaka akacheza dansi. Cheki maneno. Kuona venye mbavu abazi anampenda yule manzi na kadhalika. Mpaka anacheza dansi. Ya venye mbavu anampenda huyo manzi. Cheki. Alore. Awe. Mata shivani. Wombatu mwono, wombatu anje mwono. Ah, ebu tukuja kupata sasa basement za magaidi. Makaidi wanashindwa sana tutakuja kumpata aje huyu jamaa. Tutakujaje kumpata hapa basi huyu jamaa. Mwanzo wanamtaka Aru Ajun. Wamuue. Si ati wanamtaka wampee kazi, wanataka wamuue. Na no, wajua tutampata namna gani? Burugaro. Haya, ekodo naro. Haya, hawa nao kufika upande Hyderabad. Kumbe ndiye huyu. Hey, wewe, Swami. Ali ndiye huyu. Na Oscar, wewe huku tumalizia story. Ndipo chero? Nenda rauto maudi kosa vitukoto. Akwambia na mimi nimekuja upande wa Hyderabad. Yeah, nikatafuta bibi yangu, nikapata alienda. Ah, mia. Okay, sawa, tumalizie ile story tafadhali. Baada ya wewe kushikwa na ile RDX ya kutengeneza makombora. Akadai nilichukuliwa basi na helicopter. Border fees kilipe. Nikapelekwa kwa mpaka. 47 regiment forces. Nikaishi huko nikipigwa na wanajeshi. Ndia jalana chate ho. Nikaambia wanajeshi tafadhali we. Tafti na antibogu wae. Tafadhali niwachirie niende nikaona bibi yangu. Ati ukaona bibi yako. Miaka usi tumega hapa kwa mzitu. Miaka mingi tujayo na bibi zetu. Unakuja kutuambia. Akatandikwa sana. Lakini siku moja. Akajifanya nataka kuenda kukunia. Akahepa. Akahepa ndiye huyo. Fencing Duken. Akahepa. Akakuja akavuka mpaka. Wanajeshi wakaachana na yeye. Nenduki. Wanajeshi wakaachana na mimi nikadhani nimeangukia. Lakini kuvuka tu mpaka hivi kuingia upande wa Pakistan. Wanajeshi waliachana na mimi. Lakini kumbe nikaingia. Nikapatana na wana Al-Qaeda. Al-Shabaab Brothers. The Al-Qaeda. Terrorist. Huko upande wa Pakistan. Yani ni kama nilitoka kwa jogole, nikakuja kwa jogomelie. Ina maana nikatoka pahali kubaya, nikakuja pahali kubaya kabisa. Sasa materialist wakaniuliza unataka nini hapa? Sisi ni Al-Shabaab, Al-Qaeda. Mimi nikawaambia nataka kujiunga na nyinyi. Idhar se aya. Main Hyderabad se aya, aapko milne ke liye. I love Al-Qaeda. I love Al-Qaeda. Mimi napenda Al-Qaeda, nataka kujiunga na nyinyi. Haya, arafu. Ati arafu, niko ulia. Miaka nne, nikaishi nikitrainiwa kuwa Al-Shabaab. Niliishi kulia. Sasa cheki ndiko haka Ali hapa mbele. Kanafunzo kuwa Al-Shabaab. Akaishi kufunzo Al-Shabaab. Jihad! Jihad! Holy war! Jihad! Akaishi kufunzo. Okay. Wakati nendera kusimulia, naeja mawaidu walipigia babake mwashiriano. Akaambia babake unajua nini? Nimeangukia kamrembo. Ulishi kusema sitaipata bibi, nimeangukia kamrembo. Na haka kamrembo, nika zuri katamu, sitaki kujua kama kuna watu wananitafuta, na kuja na yeye. Ukitaka kuona sura ya huyo dem, ako hapo kwa TV utaiona. Kwa hiyo kipindi. Apaka yipuna sura? Kwa hiyo prae, mudhia kasema wacheni tuone hii program wewe mara moja hii, kari gani? Kulumana alikantam, akarasola mbali lunidi. Angel, mudhia kuona akambuwa ndiko haka. Sasa ilo wa hii story waliweza kutengeneza kuhusu dini mbali mbali, dini yake Ali na dini yake nani? Hawa wana sanyasra msaa. Wakati huo huo basi na jamaa wetu alikuja na akapatiwa manzi. Aliruhusiwa kuchukua manzi na kaambiwa basi, chukua manzi na kuanzia leo hii, hapa basi ni wako. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kumchukua manzi star kama hiyo, ameruhusiwa na wana sanyasra msaa, amchukue manzi na waishi.